Hello, Mambo vipi? Mambo vipi wapenzi watazamaji wa Futiedi chini ya mpwanja wa Tweet. Kwa kuwa game zetu zingine zinaendelea za tarehe 5 mwezi wa 10, tuachane nazo tuendelee kuangalia game za tarehe 6 mwezi wa 10 2024. Game za tarehe 6 mwezi wa 10 2024 tuna base siku 4 na zote zimepangwa katika makundi tofauti tofauti. Kama ni mara yako kwanza unapita kwenye channel ya Mkwanja wa Tweet. Eto Mkwanja wa Tweet, najisema kutoa prediction kila siku kupitia channel hii ya Mkwanja wa Tweet hapa. Hakikisha una subscribe, una share, una like and comment ili usiweze kupita na video utakazokuona ziachia. Chini ya video hii kuna linki ya Telegram. Shuka mpaka chini kwenye sehemu ya description pale kuna linki ya channel hii ya Mkwanja wa Tweet. Hakikisha una join ili mambo yaweze kuenda poa kabisa. Game ya kwanza ya tarehe 6 mwezi wa 10 2024 ina total odds 2.568, yani base number 1. Na game ya kwanza itakuwa ni England Premier League, itakuwa na game ya Aston Villa vs Manchester United. Chelsea tumeibwa over 9.5 kona na odds 1.50. Unaweza kuiangalia game hiyo. Na game ya pili itakuwa ni Ukraine Premier League, itakuwa na game ya Shakhtar Donetsk vs LMZ. Tipsi tumeomba Shakhtar Donetsk ya wini full time na odds 1.37. Hiyo ni game ya pili. Na game ya tatu itakuwa ni Portugal Premier League, itakuwa na game ya Madeira vs Benfica. Tipsi tumeomba Benfica wini full time na odds 1.25. Hiyo ni bet slip ya kwanza ya tarehe 6 mwezi wa 10 2024 yenye total odds 2.568. Bidhaa katika bet slip yetu namba 2 ya tarehe 6 mwezi wa 10 2024. Bet slip namba hii 2 ya pili, yani ina odds 4.732 na ina game 4. Tukianza na game namba 1, itakuwa ni France League 1, itakuwa na game ya Nice vs PSG. Chelsea tuambiwa na PSG wele full time na odds ni 1.726. Hiyo ni game ya kwanza. Game ya pili itakuwa ni Scotland Premier League, itakuwa na game ya Rangers vs Santi Johnston. Chelsea tumeipa Rangers wenye full time na odds ni 1.142. Hiyo ni game ya pili. Na game ya tatu itakuwa ni Israeli Premier League, itakuwa na game Maccabi Netan vs Maccabi Tel Aviv. Chelsea tumeipa Maccabi Tel Aviv wenye full time na odds ni 1.51, yani 1.51. Game yetu namba 4 itakuwa Netherlands, itakuwa na game ya Fortuna Stad vs AZ Alkmaar. Chips tumempa AZ Alkmaar win full time na odds ni 1.59. Hiyo ni bet slip namba 2 ya tarehe 6 mwezi wa 10 2024. Kama ni mara yako kwanza unapita kwenye channel ya Mkwanja wa Tweet, hakikisha una subscribe, una share, una like and comment. Chini ya video hii kwenye sehemu ya description kuna linki ya Telegram. Hakikisha unajiunga kwenye group yetu ya Telegram. Pamoja kipendeza basi kuna mitandao ya kijamii, linki zote ziko hapa chini, unaanza kani follow sehemu zote. Na besi yetu namba 3 ina odds 4.718 na game ya kwanza itakuwa ni Morocco Botola, itakuwa na game ya Casablanca vs Zamalek. Na Chiefs ni Raja Casablanca win full time na odds 1.44. Hiyo ni game ya kwanza. Game ya pili itakuwa ni Morocco Botola, itakuwa na game ya Etihad Riyadh vs Farabat. Chiefs tumeweka Farabat win full time na odds 1.53. Na game namba 3 itakuwa ni Azerbaijan League, itakuwa na game ya Samkait vs Karabag. Tips tumeomba Karabag wili full time na odds ni 1.31. Hiyo ni game ya 3. Na game ya 4 itakuwa ni Inter Serie A, itakuwa na game ya Lazio vs Empoli. Tips tumeomba Lazio wili full time na odds ni 1.635. Hiyo ni bet slip namba 3 ya tarehe 6 mwezi wa 10 2024. Kuja katika bet slip namba 4 ina total ya odds 2.223 na game ya kwanza itakuwa na game 3. Game ya kwanza itakuwa ni Belgium League, itakuwa na game ya Anderlecht vs Standard Liège. Tips tumeomba over 1.5 goals na odds ni 1.21. Na game ya tatu itakuwa ni Spain La Liga, itakuwa na game ya Deportivo Alaves vs Barcelona. Tips tumeomba Barcelona win full time na odds ni 1.576. Na game ya tatu itakuwa ni Scotland Premier League, itakuwa na game ya Ross County vs Celtic. Tips tumeomba Celtic win full time na odds ni 1.166. Hiyo ni game au bet slip namba 4 ya tarehe 6 mwezi wa 10 2024. Ndio hongera watu wote walioenda DC na sawa zima betting kupitia Mkwanja wa Tweet, na hongereni sana. Naendelea kupata community
endelea kupata ujumbe tofauti tofauti, watu wanaendelea kufanya vizuri katika swala zima la betting. Na sasa hivi watu wengi wameshajua katika betting wanafanya nini. Wengi wamejifunza kuepuka tamaa, wamejifunza kupanga mitaji, wamejifunza kuchambua timu. Basi hii ni jambo jema sana. Kama wewe mimi Mkwanja Odds Win either ni mpya au ni mzamani, ukoje subscribe channel ya Mkwanja Odds Win. Hakisha una subscribe, una share, una like and comment. Chini ya video hii kuna link ya kujiunga katika akaunti ya Telegram, ni Telegram channel. Hakikisha unaenda moja kwa moja to join, uende kuenjoy tips za Mkwanja Odds Win. Hakikisha una subscribe, una share, like and comment. Asante.